shughuli katika barabara kadhaa hapa jijini Nairobi zilitatizika baada ya mamia ya wahudumu wa bodaboda kufanya maandamano wakilalamikia kuhangaishwa na maafisa wa polisi na wale wa kaunti ya Nairobi. Bodaboda hizo zilifunga sehemu mbalimbali za barabara na kutatiza usafiri kwa saa kadhaa, kama anavyotupasha Ben Kirui. Kwa saa kadhaa barabara ya Ngong hapa jijini Nairobi ilikuwa balaa tupu, usafiri ukitatizwa na wahudumu wa bodaboda waliojawa na ghadhabu. Wahudumu hao wakipeleka hasira zao barabarani kulalamikia marufuku ya wao kutohudumu katikati mwa jiji. Ni warm up ya maandamano na tunataka tuandamane mpaka wasikie maneno yetu. Next week sasa ndio climax. Kilio chao kikiwa kuwa shughuli zao zimetatizika kufuatia agizo hilo, na zaidi wakidai kwamba maafisa na maaskari wa baraza la kaunti wanatumia marufuku hiyo kuwahangaisha. Wamechukua pikipiki yangu wameniangusha, na mimi kama demu natafutia watoto, niko na familia, wanataka niende wapi? Wahudumu hao aidha wanakashifu usimamizi wa kaunti kwa hatua ya kuwafurusha katika maeneo yao ya kibiashara bila kuwatengea sehemu mbadala ya kutafuta riziki yao ya kila siku. Wanadai hatua ya kuhangaishwa kwao itapelekea ongezeko la visa vya uhalifu katikati mwa jiji. Ikifika wakati wa kazi amutupei kazi, tukiiba ni makosa, tufanye nini? Sonko, tusaidie. Ni umepanga kutupeleka wapi twende tufanye kazi wapi, na wakati wa siasa unatuhitaji? That is my question. Hii biashara pikipiki ina, tumesomesha watoto kwa hizi pikipiki, tumeoa kwa hizi pikipiki, tunalipa nyumba kwa hizi pikipiki, tunakula kwa hizi pikipiki, tunajenga kwa hizi pikipiki, tunalima nyumbani kwa hizi pikipiki. Je, ni kazi gani umetuandalia wanataka wao wanatulipa? That is my question to government. Mwezi Januari mwaka huu serikali ya kaunti ya Nairobi ilipiga marufuku wahudumu wa bodaboda kutohudumu katikati mwa jiji, ilani iliyochapishwa na kaunti ikiweka bayana adabu ambayo wangekumbana nayo iwapo wangekaidi agizo hilo, ikiwemo faini nono, kukamatwa na kufungwa kwa muda mrefu. Tangu marufuku hiyo, kumekuwa kukishuhudiwa purukushani za kila mara kati ya wahudumu wa bodaboda na maafisa wa polisi. Sisi tuko na shida, tuko na watoto, tuko na kila kitu. Ben Kirui, Citizen Nipashe.